Sanaa ya ufundi wa uchongaji ni moja kati ya sanaa kongwe hapa nchini. Imekuwa ikitumika tangu zamani kuwasilisha ujumbe kwa jamii pasipo kufungua mdomo. Wasanii wanaofanya sanaa hii wamekuwa wakitumia jitihada kubwa kuhakikisha kazi zao zinaifikia jamii na pia kujitengenezea kipato ili kujikimu kimaisha. Mimi naitwa Joseph Mswaki Mbwanda. Naitwa Alphonse Cosmas Mbombo. Naitwa Boniface Leonard Mangasala, maarufu Mangasala. Mimi naitwa Gabriel Anthony Madonga. Naitwa Lamek Kendrick Chambwali Bwali. Pamoja na manufaa wanayopata wasanii hawa kutokana na sanaa wanaoifanya, bado changamoto imekuwa kubwa kwenye upande wa upatikanaji wa malighafi na masoko ya kuuzia kazi zao. Capital nayo kwa sisi watu hali ya chini na kwa ambaye capital yake ni kubwa ya kufanyia biashara kama hii, inabidi uwe na leseni ya kukata mti na uwe na leseni ya kuvuna mti. Sasa ile leseni sisi kwetu hali ya chini ni ile tunaiona bado haiko ndani ya uwezo wetu. Kuna sehemu moja huko inaitwa Mlandizi ndani huko ndio tunakotoa bidhaa. Watupunguzie kodi. Mimi nadhani changamoto kubwa ni masoko na pamoja na wageni. Unajua toka ule mfumo wa watu kujitoa mwanga, yani kujilipua, ndo soko limekuja kuwa chini zaidi kwa sababu watalii wengi au wageni wengi kutoka nje wanakuwa watembee sasa hivi wamekuwa waoga. Watutafutie masoko. Tatizo la hii kazi, wateja hatuna. Wateja wengi wa kazi za sanaa za uchongaji hapa nchini hutegemewa kutoka mataifa ya Ulaya, Amerika na Asia. Lakini kwa sasa, kwa mujibu wa wasanii hawa, wanasema wateja hao wamepungua kwa kiasi kikubwa. Kipindi kile kabla ya mambo kujitoa mwanga, tulikuwa tunapata watalii wengi pia, na tulikuwa tunapata matajiri wakubwa wa sanaa. Yani tulikuwa tunapata wanunuzi wakubwa wa sanaa, lakini kwa sasa hivi wanunuzi wengi ni hao wanafunzi kama unawaona, akija ananunua necklace, ananunua vitu ambavyo vinabebeka. Walikuwa wanakuja tu hivi kwa wiki mara 2 au mara 3. Sasa kwa hiyo biashara ilikuwa inachangamka. Mteja anaweza kununua hii hapa, unaweza kumuuzia $1,000,000. Sasa akienda kwenye kusafirisha anaambiwa hela nyingi zaidi ya $1,000,000. Sasa anaona afadhali aache, sababu kinyago amenunua $1,000,000 au amenunua $500,000. Sasa kule anaambiwa azidi, kodi inapanda. Sasa anaamua kuacha. Vinyago vingi wanaacha hapo watalii. Wateja tuna na atuelewi serikali inatufikiria nini. Sababu zamani walikuwa watalii walikuwa wanakuja kwa wingi sana. Wakija walikuwa wanakuja moja kwa moja mpaka hapa Mwenge. Lakini hivi sasa hawaji kama kawaida kama zamani. Ni kwa matatizo. Kwa wateja wenu wakubwa wengi ni watu wa aina gani? Wateja wetu wengi zamani walikuwa Marekani, Mjerumani, Mwingereza, Mfaransa. Lakini hivi sasa wao kwa karine tunaenda naye sasa hiyo awamu. Sasa tunamtegemea sana ni Mchina. Sasa katika biashara hii tulivyoenda naye, mwanzo ilikuwa inaenda vizuri. Hivi sasa ilipoanza kukamata vinyago pale airport, ndio kidogo na munkari wa China kishaanza kununua hii kazi. Na pia tunanunua hapa, kule tunaenda tunanyang'anywa. Naona bwana, tunanyang'anywa. Wanataka risiti. Hata kama wanatuandikia risiti vile vile wanatunyang'anya, tunabaki mali nabaki hapa. Tunaondoka sisi tu. Sasa tunaona tunapoteza hela bila kuwa na chochote. Balozi ambaye yuko hapa Tanzania kutoka China ndio amesema bana, achana na hiyo biashara ambaye inakuwa babashaji, achana nayo. Sasa hivi tumuone mteja aina yoyote hapa. Kama zamani walivyokuwa wanakuja wazungu kutoka Italia, Faransa, Japani, China, Amerika na Ujerumani. Wengi tu walikuwa wanakuja, mataifa mengine nimeyasahau. Mimi naitwa Nyunga, Joseph Nyunga. Yeah, Profesa Nyunga. Ndiyo. Ni kama nani hapa? Mimi hapa ni afisa mwandamizi katika chama cha wasanii wachongaji Tanzania, cha SAWATA. Wewe pia ni mchongaji? Mimi pia ni mchongaji. Umekwisha kufanya kazi nyingi ulikuwa unaniambia?
Shughuli hizi nimeanzia muda mrefu tu, sasa hivi na takriban kama miaka 40 na shughuli kama hizi. Miaka 40 baada ya kumaliza shule mwaka 74 sekondari, nikaenda chuo Mbabane Swaziland ili kuongeza ujuzi. Baada ya kurudi Mbabane Swaziland, nikaenda Finland, vile nikaenda Japan ili kuongeza ujuzi wa kazi hii. Na hivi majuzi tu nimetoka Canada kwenda kufundisha shughuli hizi kwa wenzetu, kwa wazungu. Hapo kote huko ulikozunguka ni kutokana na kazi hii, sanaa ya uchongaji? Kote huko nilikozunguka kutokana na kazi hii ya sanaa za uchongaji. Naam. Hapo ni sanaa ambayo imekufaidisha na inafaidisha watu wengi. Hii sanaa inafaidisha, na ndio maana tunatoka kwenda kuwafundisha watu wengine. Ni hapa tu kwetu watu ambao hawawezi kuthamini hii kazi, lakini watu wa nje sisi wanatualika kwenda kuwafundisha mataifa mengine. Hata wewe mwenyewe mtangazaji utakuwa mshuhuda. Hata hapa tulipo kuna wanafunzi hapa tunawafundisha kutoka chuo kikuu, na watu kutoka mataifa mbalimbali wako hapa, Ujerumani wako hapa, Waingereza, kutoka Canada vile, kutoka Marekani wapo hapa wanakuja kujifundisha. Lakini utaona sisi wenyewe wa Afrika au wa Tanzania hivi vitu tunaviweka nyuma sana. Sasa wito wangu mimi ningeomba tu wa Tanzania waweze kufika kujifundisha na shughuli hizi na kuona umuhimu wake. Utofauti uko wapi kwenye sanaa ya uchongaji Tanzania na mataifa mengine ambayo umezungukia? Utofauti, sisi tunachonga kwa kutumia hizi nyenzo ndogo tu hizi za kawaida, tezo, patasi. Wenzetu kule wanachonga kwa kutumia mashine. Kitu cha kutengeneza mwezi mmoja, kwa hapa kwetu wale wanatengeneza wiki 2 tu. Tayari imeshakwisha. Kwa hiyo sisi tuna vifaa duni vya kuweza kutengenezea kazi hii. Kwa hiyo ndio maana kazi inachukua muda mrefu kuja kumaliza zaidi. Na changamoto kubwa hasa ni ipi kwenye kazi zenu? Changamoto sasa hivi tuko kwenye upatikanaji wa malighafi. Malighafi inabidi vibali vingi sana mpaka upate magogo ya kuchonga. Uende vijijini uongee na wana vijiji wakukubali, alafu uende maliasili ukawaonyeshe gogo kwamba gogo hili ndio nalihitaji, uelekee katika vibali vyao. Ijapokuwa ni utaratibu, lakini kwa mtu wa kawaida ambaye una uzoefu inashindikana. Matokeo yake hata hii kazi inakuwa kama inafifia. Alafu vile changamoto zingine kutokana na swala la masoko. Swala la masoko limekuwa adimu sana. Na ndio maana hapa tunafanya mabadilishano kati ya wanafunzi wanaotoka chuo kikuu. Sisi tunawafundisha kuchonga na wao pana darasa hapa la kufundisha lugha ya Kiingereza ili wasanii wawe na communication ya kuzungumza. Kitu kinachokwamisha kwa sababu lugha ya kuweza kuzungumza nayo na kuweza kutafuta masoko hakuna, ndio hicho tatizo letu. Alafu vile kuna tatizo moja hapo airport. Ukiondoka na vitu hapa kuelekea pale, pamoja na kwamba una vibali maalum, lakini unaziwiliwa. Sasa hizi ndio changamoto tulizokuwa nazo. Ijapokuwa ni mpango wa serikali kutaka kudhibiti mali asili yao, lakini kwetu sisi watu wachanga tunabanwa zaidi, mambo yanakuwa magumu. Hata wale wageni wakishapata hii taarifa kwamba Tanzania sasa hivi vitu hivi viondoke, wanashindwa kuja kututembelea. Hii ndio hali halisi. Na ndio maana wanatualika sisi tukachongee kwa Ulaya, ili wakipata ujuzi huku wasije tena. Na sisi tunafurahi kwa sababu ndio tunapata lishe kwa njia hiyo, lakini kwa namna moja au nyingine usanii wetu utakufa kwa sababu kishama hapa ndio basi tena. Tanzania hii viongozi wetu watilie maanani sana, kazi za usanii zinakufa sasa hivi. Sisi tulijifundisha kwetu huko Mtwara. Sasa hivi hapa Dar es Salaam hapa ndio pamekuwa kazi nzito katika hii kazi ya uchongaji, ndio senta kubwa. Watalii wakija wanafikia hapa wanajua kwamba hii kazi inaendelea. Lakini mafundi wengi wameshachoka na vijana wengi sasa hivi kazi yao sasa tu. Wale wabunifu hawapo. Na wabunifu wengine wameshakufa. Wale wachache waliokuwepo wanaamua hii kazi sasa hivi kuisusa kwa sababu haina tija zaidi. Lakini ni kazi ya kuendeleza utamaduni wa nchi yetu. Habari ya kazi? Nzuri bwana, habari ya kwako? Safi, naona upo darasani. Tupo darasani bwana hapa. Unamfundisha nini mwanafunzi huyu? Huyu namfundisha sanaa hapa za kuchonga, lakini ametaka kiboksi kwa ajili ya miwani. Ana miwani. Where is it? Your glass? Okay. So kwa mnatengeneza box cha kuwekea hii kwa ajili ya kuwekea miwani. Kuna taarifa kwamba kuna baadhi ya watu ambao sio wachongaji, lakini wao wamekuwa wakinunua hizi kazi zenu za sanaa na kwenda kuziuza kama wao ndo wachongaji kwa bei kubwa. Taarifa kama hizo wewe unaweza kutoa mtazamo gani? Hiyo bwana, hiyo ipo. Let's put Gary this. Put in. Yes. Like this. Just put in here. Hiyo bwana, hiyo ipo na sana. Kwa sababu wasanii wachongaji tunasema 90%
tuseme 90% issue inakuwa kwenye elimu. Unajua watu sasa wanaenda kiutandawazi au labda kiuwazi. Sasa mtu wakati anaweza akachukua kweli sanaa yako akainunua kwa bei ndogo tu, alafu akaenda kuiuza kwa bei kubwa, alafu mwenyewe bila kujua. Sasa pale inachangia sana kwenye elimu. Kwa nafikiri wasanii wachongaji wana kila sababu sasa tubadilike. Yani lazima tujitengenezee elimu, tuende kisasa. Dunia sasa ipo kidigitali. Tusibaki mfumo ule ambao tunao. Na ndio maana hapa kama unavyoona wanafunzi wenzetu hawa wa Marekani hawa, sisi tuna kama mkataba fulani, kama contract na wa Marekani, wakija kufundisha chuo kikuu na sisi yani wanakuja hapa kwetu tunawafundisha kuchonga na wao wanatufundisha Kiingereza. Angalau kidogo watu kuwatoa yale mawasiliano, communicate ile iwepo. Jina langu naitwa Washington Steven Masanja, ni msanii, mchoraji na mbunifu. Ninafanya kazi na taasisi tofauti. Nafanya na JW na JKT na National Defense. Kwa hiyo ni kwamba ni msanii, sio mwanajeshi. Ni msanii tu kama msanii ambaye nilifanya maombi pale nikapata kujiunga. Na ninafanya kazi ya sanaa kwa kama miaka 16 kwa sasa, kwa sababu nimeanza angali mdogo. Ndiyo. Sanaa ya ufundi iko nyuma sana ukilinganisha na sanaa za aina zingine, kwa sababu sanaa ya ufundi ni kwamba wabunifu ni wachache ila hawathaminiki. Na kutokuthaminika ni kwamba hata wao wamekata tamaa, kwa sababu unaweza kaonyesha ubunifu lakini usithaminike pia. Sasa kwa upande wangu mimi, mfano mimi nimelelewa kwenye familia ya wakulima, kwa hiyo mimi nasema bana, si lazima ununue kazi yangu kwa sababu ninafanya kwa matakwa ya moyo wangu. Ndio maana nikaona kwamba kwa upande wa raia kufanya nao kazi kuna changamoto kubwa sana. Nikaona bora nitafute taasisi ambayo ina msimamo. Kwenye upande wa upatikanaji wa malighafi ambazo mnazitumia nyinyi kutengeneza hizi sanaa zenu, hali ikoje? Malighafi kuna mtafaruko wa hapa na pale ambao kikawaida ni sahihi, kwa sababu mfano kama upande wa uvunaji watu wanavuna kiholela. Wewe msanii unaingia kwenye magendo ya kuvuna mpingo kwa kutumia jina la msanii, baadaye unauza kama gogo, baada ya kuuza kama malighafi. Kwa sasa ile unasafirisha magogo, watu wanaleta furniture hapa. Kwa wewe unatoa mali ni mali yako unaipeleka kule nje, inakuja kama furniture na unauziwa wewe kwa bei kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba ili wasanii tupate malighafi, inatakiwa pia tufanye ubunifu wa vitu ambavyo tunavitumia. Serikali inazuia ukataji wa magogo kwa sababu ni kama hiyo, kwamba mtu baada anatumia jina lake la usanii, baadaye anasafirisha kama gogo, wakati inatakiwa asafirishe kinyago au kitu chochote ambacho yeye anaweza kaingiza nchi yake kipato. Mradi wa TASIP, najua umekwisha kuusikia, unauzungumziaje? Mradi wa TASIP ni naweza nikauzungumzia kwamba unakuja na lengo zuri. Ina lengo la kumuinua msanii wa chini, kumtambua msanii wa chini na kumfikisha msanii pale ambako anapataka yeye, kwamba anaweza zikatangazwa kazi zake kwenye social media, na ni jambo jema. Je, hiyo unatangaza kwenye social media, unatangaza kivipi? Lazima pia unielekeze niweze kujua. Unatoa vitambulisho vya kumuelekeza, vya kumtambua msanii. Unatoa hivyo vitambulisho kwa ajili ya nini? Ni nani anahitaji kunitambua? Kama mimi kazi yangu inaweza kanitambulisha, sasa kitambulisho lazima ni hoji hicho, nijue. Baadaye nilipata jibu kwamba kumbe kile kitambulisho kinakuwa kinaweka rekodi ya msanii kutoka chini mpaka alipofikia, ili kuhifadhi zile CV zake kwa umakini na sehemu ambapo haviwezi kufikiwa na watu ambao wanaweza vidukua. Niliona ni kitu cha msingi. Unazungumziaje mradi wa TASIP? TASIP bwana, mimi kwa sababu na ufahamu vikao vingi nimehudhuria. TASIP tunaweza kusema ni mkombozi kwa wasanii. Yaani TASIP ni mkombozi kwa wasanii, kwa sababu TASIP wenyewe inasema jitambue, tambulika na inalipa. Maana yake sasa huu mradi utaenda kuwafanya Watanzania tuelewe kwamba kumbe kuna kitu fulani mbele yetu ambacho ni kikubwa, kinamfanya mtu
popote alipo katika taifa la Tanzania, awe labda Mtwara, awe Kigoma, awe kokote pale, ili mradi akiwa yupo katika TASIP au yupo katika chama husika za mashirikisho yale, atatambulika. Kwa hata ule ujanja sasa kuuza kazi katikati, mimi nafikiri watu wa middlemen watapotea, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mwakyembe wakati anawasilisha bajeti yake alizungumzia mradi wa TASIP sana kwa upana pale bungeni, kwamba jamani, sasa Watanzania tutakomboka katika namna moja au nyingine. Sasa mtu wakati of course atakuwa hayupo tena. Kwa hiyo TASIP, sisi kama chama cha wasanii wachongaji tunaiunga mkono asilimia nyingi, 100%, maana tunakubali. Kuna huu mradi wa TASIP, unauzungumziaje? TASIP sisi tupo kama chama, na mimi mmoja wapo mwenyewe nipo katika TASIP, na wamekuja wametugawia t-shirt hapa, na tunawahamasisha watu ili waingie katika TASIP. Tunaupenda sana kwa sababu wenyewe ndio unatutangaza sisi wasanii, tuko sambamba pamoja na huo. Mtu wako kwa wasanii wengine kuhusiana na huu mradi kama hivi mlivyokuja, natoa sauti hii ili na wao wapate kusikia, wajiunge na TASIP ili mradi sisi tuonekane kimataifa zaidi. Unazungumziaje mradi wa TASIP? Mimi naona mradi ule ni mzuri kwetu sisi, tutatusaidia kama sisi ni wasanii wachongaji, tutatusaidia kwa sababu malengo yao naona kama inaelekea kama wanataka kutusaidia sisi wachongaji, navyoona mimi. Lakini unawaambia nini wachongaji wengine kuhusiana na mradi huu wa TASIP? Ambia wajiunge na hiyo TASIP. Naomba wajiunge, kama mimi mwenyewe nimeshajiunga na fulana ninayo pale nilipewa. Nakushukuru sana. Haya, asante. Mradi wa TASIP bwana ni mzuri, sababu huo mimi ninasema ni mzuri, unataka kututambulisha sisi wenyewe wafundi, hasa original, sio ubabashaji. Hapa kati kulikuwa na ubabashaji mwingi, kujifanya wao wanajua kuchonga nini, kumbe hamna. Sasa hii TASIP hii nafikiri inataka kumlenga mtu mwenyewe mwenye haki yake. Mimi nashukuru sana. Unawaambia nini sasa wachungaji wengine kuhusiana na mradi huu? Wajiunge na hiyo kitu. Wewe tayari umeshajiunga? Mimi tayari kila kitu. Na mimi nashukuru sana kwa kuniuliza swali kama hilo. Naomba sana mafundi wengi wajiunge na hicho chama, imbadi tutambulike. Mwanzo tulikuwa tutambulike sisi, tulikuwa tunaenda kisiji tu. Changamoto zilizozungumzwa na wasanii hawa wa ufundi huenda zikatatuliwa kufuatia uwepo wa mfumo maalum uliotengenezwa na kampuni ya Datavision International kwa kushirikiana na shirikisho la vyama vya wasanii wa sanaa za ufundi TAFCA, utakaokuwa na lengo la kuwatambua wasanii na kazi zao na kutambulika kimataifa. Kwa jina naitwa Godfrey Batazali Ndimbo, ni katibu mkuu wa shirikisho la sanaa za ufundi Tanzania, kwa kifupi linajulikana kama TAFCA. Kazi zenu ni zipi hasa kwenye hii TAFCA? TAFCA kazi zake ni kusimamia na kuhamasisha vyama vya wasanii vya kitaifa, mahususani vile katika fani, na pia vile vyama vya kimkoa. Hizi changamoto ambazo zinawakuta wasanii hususan wasanii wa sanaa ya uchongaji ambao sisi Dar24 tumezungumza nao, nyinyi kama TAFCA mnasaidia vipi? Kwa mfano kuna hili tatizo pale airport na masuala ya rasilimali ghafi kwa ajili ya kutengenezea vifaa vyao. Hilo tatizo ni liko kwa muda mrefu kutokana na sheria za asa za maliasili ambazo si rafiki sana kwa wasanii. Mathalani wao kinyago hawakiangalii kama kinyago, au bado wanaangalia kama gogo. Kwa hiyo zile sheria kwa kupitia shirikisho tumeziangalia kwa mapana na kuweza kukutana na viongozi wa kiserikali kwa ajili ya kuangalia changamoto hizi tutatuaje. Na kutokana na hilo ndio maana tumekuja na mwarobaini wa hizo changamoto za hao ambao kwa sasa hivi unajulikana mradi mpya wa TASIP, ambao huo ndio utakao tatua mwarobaini. Na huu mradi ni kwamba utasaidia katika maeneo mbalimbali. Tutakuwa na kadi ambayo ile kadi itakuwa kwa wale wasanii wa Mwenge watakuwa wanapewa barcode ambazo zile watakuwa
pini kwenye kile kinyago, ambapo pale kutakuwa na mtambo maalum tunatarajia uwepo, ndio utasoma. Ukisoma unaonekana kwamba huyu kanunua kinyago kupitia kwa ule mradi wa TASIP, kwa hiyo hatakuwa anasumbuliwa. Na vile vile na kwenda kuchukua magogo ambayo wanasema kutoka kule kuna lazima kuna kibali. Sasa na yeye ndio kwa kutumia hii kadi akionyesha yule asipate usumbufu. Bali na hao tena hata kuna upande wa sanaa zingine za wachoraji na wengine nao wanapata shida sana, hasa kwenye soko, kwamba na wanasema sasa hivi kutokana na hizi sheria za Jumuiya ya Afrika Mashariki, wenzetu majirani ndio wanatumia fursa, na nadhani ndio walikuwa wanapigania hiyo kuondoa vile vikwazo, kwamba mtu ambaye ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki akienda nchi nyingine akichukua kitu chochote mpakani asisumbuliwe. Kwa hiyo sasa unakuta kwa mfano wa Kenya wanakuja huko wananunua kazi za sanaa, hasa hizi vinyago, tena wanavinunua vikiwa viko havijaisha, wanaenda navyo Kenya, wanafanyia finishing, kinapigwa rebo kwa hiki ni cha Kenya. Kwa hiyo sasa mtalii na wale wa Kenya wenzetu ni wajanja sana kwa kutangaza nani yao, wanawaambia kwamba vinyago mje mchukue Kenya, mnapita navyo airport bure. Kwa airport ya Kenya hawatozi. Kwa hiyo sasa wanakuja wananunua huko, wanaenda wanavifanyia finishing, wanaweka rebo ni Kenya, kumbe ni nani natoka huku kwa Tanzania. Tukizungumzia huo mradi wa TASIP, elimu ikoje kwa miongoni mwa walengwa, hasa watu wa sanaa za ufundi na uchongaji? Ya elimu, kwa sababu mradi ni bado mgeni, na kuna maeneo kadha ambayo tayari tumeshayafanyia na kuwapa elimu. Japo unajua tena wasanii wa sanaa za ufundi sio kama wasanii wa mziki au filamu, ambao wale unaweza kusema na waita hapa wakaja mara moja. Wale unajua kumtoa mtu akiwa na kazi yake hapa ni ngumu mno. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawafuata pale walipo, ndio tunawapa semina. Tumeshafanya Bagamoyo wiki kama 2 iliyopita, na ule usiku ya kutambulisha mradi kwa waziri tuliwakusanya wasanii pale Diamond. Ni makumbusho ya taifa pale. Tukakaa nao pamoja na waziri, wakapewa elimu, wakaelezewa faida za mradi pamoja changamoto na kadhalika. Kwa kifupi, labda wewe najua umeshaufuatilia mradi vizuri, unaweza ukatoa hiyo uelewa kidogo namna gani ambavyo utakuwa unafanya kazi, na msanii anaweza kujisajili vipi, na walau kwa uchache labda faida ambazo anaweza kuzipata kwa kifupi tu? Huu mradi msanii akitambulika automatically BASATA washamsajili. Haitakuwa tena na mfumo ule wa kuchukua fomu, itakuwa automatically BASATA umesajiliwa. Na vile vile tunafanya mazungumzo na TRA kwamba kwa kupitia hii kadi, kwamba hiyo tena kazi za sanaa zisio tena unaenda wanazijaji, hiyo automatically huko inakatwa kwa kupitia hii kadi. Kampuni ya Data Vision ambayo imeona faida ya sanaa na kuamini teknolojia inaweza kuwa na nafasi kubwa katika kuongeza thamani kwenye namna ya uendeshaji wa kazi za sanaa nchini. Hivyo kupitia mradi wa TASIP kuna mabadiliko makubwa yanatarajiwa kutokea baada ya mradi huu kukamilika na kuanza kufanya kazi. Ningeweza kuzisoma tu faida na umuhimu wa wadau kwenye huu mradi. Faida ya kwanza ni kujulikana na kutambulika kwa wasanii. Ya pili ni kujenga heshima na hadhi katika jamii kwa wasanii, kupunguza umaskini na kutengeneza ajira, kuwezesha uchumi binafsi na taifa kwa ujumla, usawa kijinsia, ulinzi na haki miliki utakuwezesha huu mradi, tunaamini hivyo, na uwezo wa kukopesheka. Tayari wasanii wa sanaa za ufundi nchini wameshaanza kuona matumaini mapya kufuatia kuanzishwa kwa mradi wa TASIP. Tingatinga tulienda Mwenge, tulikuja kuwauliza maswali 2-3, lakini juzi tumetoka Bagamoyo kwa kuanza kusajili wasanii. Kuna baadhi ya wasanii tushasajili Bagamoyo, mnajua wiki iliyopita tulikuwa Bagamoyo, tunawasajili ili sasa waende kwenye hiyo kanzidata ili tuje tuzindue mradi rasmi. Sasa hatujazindua mradi, tuko kwenye hatua za awali.
Course mpaka hapa tumeshaanza kusajili kwa hatua ya awali. Tumeanza na Bagamoyo na tunatarajia Jumatatu, na tunaomba sana viongozi nyie mkafikisha taarifa kwa wanachama wenu. Jumatatu tutaanza kusajili kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa hatua ya awali. Kwa utakuja kuwasajili, lakini tunafuata mkoa wa Dar es Salaam baada ya Bagamoyo. Wito wako sasa kwa wasanii wa sanaa za uchongaji? Wito wangu na wahamasisha wasanii wa sanaa za ufundi. Tumepata mkombozi, na ni mkombozi huyu ndio mwarobaini wa yale matatizo yote tunayozungumza. Hatuna tena mkombozi mwingine, ni huyu. Na kuwahamasisha wasisikilize lugha za pembeni, manake lazima kwenye miradi kama hii kutakuwa na changamoto ya watu kuwakatisha tamaa watu. Waone kwamba huu mradi haufai. Huu mradi ni wa mfano, haupo duniani. Ni sisi Tanzania tunauanzisha, na ni mradi ambao tunawasihi wasanii wajitokeze pindi watu watakapofika kwenye maeneo yao husika, ili wajiandikishe. Yaani mradi utawasaidia kwenye vitu vingi sana. Kwa kifupi, nawaomba wajitokeze. Sanaa ya ufundi inaendelea kuwa nguzo katika kutambulisha utamaduni wa Tanzania. Wanafunzi mbalimbali kutoka mataifa mengine duniani hufika kujifunza namna ya kutengeneza kazi za sanaa, kama ambavyo tuliwakuta wanafunzi hawa kutoka nchi mbalimbali duniani waliofika eneo la Mwenge maarufu kama Mwenge Vinyago, mahala ambapo wasanii wa sanaa za ufundi hufanya shughuli zao. Sanaa ya ufundi inaendelea kuwa nguzo katika kutambulisha utamaduni wa Tanzania. Wanafunzi mbalimbali kutoka mataifa mengine duniani hufika kujifunza namna ya kutengeneza kazi za sanaa, kama ambavyo tuliwakuta wanafunzi hawa kutoka nchi mbalimbali duniani waliofika eneo la Mwenge maarufu kama Mwenge Vinyago, mahala ambapo wasanii wa sanaa za ufundi hufanya shughuli zao. What's your name? Victoria. Victoria, wait. Name? Julian. Oh, nice to meet you. Thank you. Where do you come? The USA. What are you doing here exactly? I didn't see you touch anything. No, I promise. I've been working hard, okay? I'm trying to create a tree, mti, with my face. Sura? Yeah, my face in the middle. Yeah, this is my first time trying. I've learned that there's a proper technique and I just can't seem to get a good grasp on it. I'm trying. Sebastian is really nice. He's been helping me, but I'm trying little by little. Kidogo, kidogo. So, thank you. Asante. Asante. What are you learning here? We're just carving a box for my sunglasses. I thought it'd be cool to make something that I could use every day. So, Why did you choose a simple project to do? well, I'm not very skilled in like carving, so I wanted to choose something easy and then do something that's a little bit more creative with that. So do you have a plan maybe to do for yourself after learning here? Yeah, definitely. If I can, I would love to take like a workshop class. So like sawing and stuff is really helpful to learn now. I'm very honored. Like, I don't see this art back home, so it's pretty amazing. My Molimo Pius is really talented. What's your name? Oh, Favor. Favor. What are you learning here? I'm learning how to make a box. I don't know, maybe jewelry. I'll give it to my mom if it's good. What do you see the difference between the US and here in terms of arts, like the way you see here? In the U.S., there's not really an emphasis on like wood carving and like the cultural aspect of carving. So that's the difference here in Tanzania. People seem to value it a lot more, which is interesting and cool to learn about. I think it's a lot of the different art styles. I think in the US, when you see someone making something, which is very uncommon, it's different styles, it's usually, you know, different colors, but these, I've seen a lot of more like natural scenes, like families or animals, and you don't see that as much in the US. I guess there's not as much wood carving anymore in Germany. There's painting and so on, not as much wood carving.